watapata nafasi ya kujiunga na vilabu vikubwa vya humu nchini kama vile Gor Mahia FC, Tusker FC na FC Leopards. Tournament ambayo inaenda kufanywa, we are going to look for talent in these young people, and that is the main core of this tournament. We are going to have so many scouts from very serious teams. Utapata pale kutakuwa na hiyo Kenya Breweries, kutakuwa na Tusker, kutakuwa na Gor Mahia, and I'm very sure utapata vijana watajiunga na vilabu kadhaa. Kipute cha AFCON kwa awamu ya